AGR Live wapa kusi Global Radio na majina kama Kawani Jerema Orino TV. Viongozi wa upinzani nchini Tanzania wamekamatwa kwa ajili ya kutangaza maandamano hapo siku ya kesho kwa kutokubaliana na uchaguzi ambao ulikuwa umeendelea. Viongozi wa upinzani nchini Tanzania wamekamatwa huku wakipanga siku ya kesho Jumatatu maandamano kwa ajili ya uchaguzi ambao ulifanyika juma lililopita, ambapo kiongozi ambaye ni rais wa sasa John Magufuli alikuwa ametangazwa kama mshindi.